Puto fuego no me llora, llora. Yo, usted de que cola, cola. El ritmo de mi sama, hora, hora. Si da yo, pues si le di lola, lola. Que yo me cambio pa' cora, cora. No me escoma, que no me llora, llora. Mwanangu leo, leo cheza kama wewe, ile attendance list, jaza jina kwamba niko klasi, lakini sita kuwepo, umeelewa? Kuna form plan hivi, nasikia kuna mae, sio nataka kufika huko, alafu, poa mazee, tashukuru, Sasa. Si unge mtafuta kitu kama kasoda hivi alafu tukaongezea hiki tukale mazee iko dry. Ah sawa, mfanye nini? Tuchangie bwana. Kuchangia tena mimi. Chana bali nilikuwa na kama natafinja hapa. Na nilikuwa naelekea shule. Hai. Ati finje. Wewe kuna tele siku sha. Ah, kuna tele siku sha itwa more than finje bana hapa kwa hii group. Afadhali mimi bwana. Mimi at least natoa finje. Kuna mtu hapa hajawahi toa chochote. Ah, huyu achana na at least huyo anatuletea ngama demo hapa sasa. Tazama ama ni aje? Mwambie. Ndio hivyo bwana. Au bwana kuja nyamaze tu hapa. Chakia basi soda. Nani anachukua? Ule ndio kuchukua soda bwana. Changamka. Sasa wewe bwana demo. Au bwana demo. Au bwana demo. Alafu nimekusupport kwa sababu kuletea mademo leo utaona. Hapo. Hello. Mambo babe. Mambo babe. Nakwambia. Niko nauliza unaweza kama? So, sukama hapa kwa keja. Sawa, na niko na mabishi zangu hapa wameboeka. Kuja na? Kuja kina Karo hivi. Kuja nao, waje wa chimchilo watu wape mikiazi. Hapo. Oh, amesema yuko yaje yaje na mabishi zake. Hiyo japo peke yake kila siku akija. Ndio baba leo nisikudanganye. Hizo japo peke yake. Ngoja mimi nikalete soda. Wewe unaongea na umetoa tu 50 bro. Ngoja mimi nikalete soda alafu mambo yatakuwa bia au vipi? Ah sawa. Hapo hapo. Hebu ongeza sauti. Oi jamaa, soda ndio hii. Soda ndio. Mademo anakuja sasa hivi. Okay. Wewe kwanza ndio basi umekuja nao. Kumbe hata anasema mbali. Lakini leo sikubwa hata glass pale mwanangu. Basi wa mademo hapa. Hapungi. Na leo sikubwa ke. Wewe mimi ndo nakianzisha. Mimi ndo nakianzisha sasa. Mimi baba sutulie. Wewe umechapa. Kuja chao. Mimi sijachanga lakini mimi ndo. Sasa marengo kufika basi. Au sio? Leo mimi nataka kama watatu hivi wanne, unaona? Mwenye pesa ndo uongea. Ah, wewe ni butler, tungetoa hata ndururu. Ngoja mlango. Lakini ile pepo aliona.
Take to the poor, ime shona, shona, to the gupeleke kona, kona. Style ni ma movies ama hora, hora. Usidai, mashiligi dola, dola. Cheki tumekam na bakora, kora. Mangeos kwa magotu wamechora, chora. Kahora, kahora, meza, meza. Kahora, kahora, imeze, imeze. Kahora, meza, kamaronka, niku kate kate. Okay, wait, popishino mukai, wini ya. Karibu, karibu ni mukai. Wait, pisha, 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 pisha. Okay. Majama, madem ndo anamwaletea. Guys, huyu anaitwa Eriki, huyu anaitwa Kilibo, huyu anaitwa Juma. Nani anataka drink? Wana basi. Na umechanganyisha ama no? No. Karaila na nasa nikigusa nasa neswa nyosha neswa karaila na nasa nasivutisha da nikipata nazichoma pia siko chama wanashikwa na mahoma lete na wadada wasakate ili ngoma hapa tuko waba na mitungi twazimada nikipija pija bado anadai anakam nipe saba mbili mbili iko tam uyo shimo bile basi meseti na mwitaga tu madam bache mbache ndani hadi mate hinakam take to the poor imeshona shona to the gupeleke kona kona style ni mamovies ama hora, hora, usidai, mashiligi dola, dola. Cheki tumekam na bakora, kora. Mangeos kwa magotu wamechora, chora. Kahora, kahora, meza, meza. Kahora, kahora, meza. Mama, boy, wana be weird. Angalia kile wanakaa. They are not even serious. Tujukaa tutoneze tule bashingina. Sasa, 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 sas